Yenu wasikilizaji yote, mimi mwenyewe nika hapa naitwa Marioni Nahumicha Ndamu Abdala. Na niko na kazi nimefanya kutokea mwaka wa 63. Nimeendelea na kazi mpaka wakati hii. Sijaonako makosa yoyote, wala hakuna mama ametoka kwangu na mtoto yake ati alikuja kusalisha akakufa ama akafika nini. Ninasalishanga tu wanaenda na wanaenda na watoto yao wazima. Na mwenye mtoto yake imelala kwa tumbo mbaya, anakicha akiniambia anatoka kwa daktari, daktari amemwambia mtoto amelala kombo kwa tumbo. Nina uwezo nitamsaidia na nitakeusha mtoto na atakuja kujifungua msiri bila matatizo yoyote. Hata vile nika hapa hivi, mtu akienda hospitali akiambiwa mtoto amelala kwa mbaya, hata sangine daktari mwenyewe kama anamjua, atamtuma paka kwangu, anasema aenda kwa Maria Ndamu, Maria Nahumicha Ndamu Abdala, Makutano Mawingo Road. Enda ulisa, atakucha paka nitamtengeneza na anajifungua msuri bila matatizo. Na mimi mwenyewe ninafanya kazi na piti. Sina uoka wala sina nini ya kusema ati nikiona nitetemeke ama nifanya nini, nasalisha kawaida. Anataka kuja kuniona kama mtoto amelala kwa tumbo mbaya, inatakana akuje asubuhi kama saa moja. Saa moja hivi akuje kwangu, nitamtengeneza. Na atarudi nyumbani atajifungua mzuri. Asubuhi kama ni chai wakunywa, lakini chakula yoyote wasikule, chakula ya kula wasikule. Chai tu akikuja, akunywe chai na akuje. Kunywa chai hakuna shida, lakini akikula chakula yoyote, sasa nikishika si nitaweza kujua vile mtoto amelala. Lakini akikuja bila kula chakula yoyote, nikishika kama ni mtoto msichana nitaambia msichana, kama ni kijana nitaambia ni kijana. Kama amelala mbaya nitaambia amelala mbaya, na lazima nitamtengeneza ikue safi ajenda ajifungue mzuri. Kwa kamba ya placenta, ukishika kamba ya placenta unaona imelala mkono kushoto, ni mtoto msichana. Unaona ikilala mkono ya right, ni mtoto kijana. Na mtoto amelala mbaya, nikitengeneza mimi nafanyanga tu kwa shilingi 300 tu. Paka siku ya kujifungua kama anaona sangile matatizo mwili yake, anaweza, unajua sangile naweza fanya mwili na kuwa msito, unakaa unakuwa mnyonge. Lakini akija nimshike nitingishe mtoto nitengeze, basi na unaona hiyo uchofu inakwisha, anaanza kufanya kazi yake mzuri. Na mimi nitawaambia mazda, nitasema huyu hata kama ni saa 7 nitaambia huyu hata saa 7. Na kweli kufika saa 6:30 atajifungua. Kama ni saa 10 nitaambia huyu atajifungua saa 10. Na kweli kufika saa 10 atajifungua. Julikana sana, hata watu wanatoka mbali, wanatokanga hata Machako, Kangundo, Nairobi, Uganda, wanakuja na jina ya Senge. Si Waweru. Naishi upande ya Bendera. Na nimejua Senge kwa miaka sasa, miaka 10. Mtoto wangu wa kwanza nilikuwa na shida, ikifika miezi 5 nachoka, nashindwa kutembea, na nikaambiwa kuna mama nito Senge Mawingo Road. Na kule wakati nilipokuja kwa Senge, Senge amenisaidia sana, akanisaidia kuganda mpaka akaniambia mtoto mwenyewe ni msichana, na kweli nikajifungua mtoto msichana.